Karibu sana mtazamaji wangu wa STV 254. Ni bayana kuwa Daddy Owen na Charlene Ruto wanachumbiana. Haya si maneno yangu. Haya yameonekana kwenye mitandao ya Facebook ama social media ukipenda. Inakumbuka kuwa mwaka wa 2017 pale ambapo Daddy Owen alipompoteza babake, Charlene alikuweko mmoja wale waliokuwa wamehudhuria hayo mazishi, na inakusudiwa kwamba uhusiano wao ulianza huo mwaka. Ikiwa ni wakati wako wa kwanza, mtazamaji wangu wa STV 254, kimbia pale kwenye button ya subscribe, share na ulike, na ubonyeze hicho kidude cha notification ili nitakapokuwa naweka video yote kwenye mtandao uwe wa kwanza kuipokea ama ujulishwe mapema kwamba nimeupload pale video. Shukran. Kwa majina yangu ni Dan Rose ama DJ Dan Rose. Ndiyo. Na Charlene ni mtoto wangapi? Charlene ni mtoto wa tatu wa Rais William Ruto ambaye anatawala kuanzia mwaka wa 2023. Ruto, Charlene Ruto alizaliwa Januari 11, 1993. Amefuzu katika chuo kikuu cha Daystar ambacho ni cha kinajihusisha na hotel management. Charlene ni mwenye bidii na inakumbukwa kwamba alisaidia Rais William Ruto ambaye ni baba yake kwa kampeni zake kabla ya campaign na baada ya campaign. Ni bayana kuwa Charlene ni mwenye bidii na msichana ambaye anapenda kujituma. Fununu ambazo zimedhibitishwa kupitia mtandao wa Facebook wa Daddy Owen ambaye ni yeye aliposta ama aliweka, inaonesha kuwa picha za Daddy Owen na familia yake wakimuandalia karamu ambayo inakaa wanasema kwa kimombo ya introduction ya uhusiano wa kuchumbiana. Charlene Ruto alikaribishwa nyumbani kwa kina Daddy Owen Disemba 23. Hiyo ni kabla ya siku ya Krismasi. Siku ya Ijumaa ama Friday kule Kakamega, Daddy Owen amekuwa msanii wa nyimbo za injili. Kama unauliza Daddy Owen ni nani, na ikiwa unamsikia kwa mara ya kwanza, Daddy Owen amekuwa msanii wa nyimbo za injili kutoka mwaka wa 2003, na alizaliwa kule Kakamega mwaka wa 1982 tarehe 1. Daddy Owen pia anajulikana kwa jina la kiusanii kama Papa Fololo. Amewahi kushinda tuzo la Anglophone, tuzo ambalo ilikuwa limeandaliwa na MTV Africa. Pia alijishindia tuzo la Kisima Awards mnamo April 2, 2016. Aliweza kufunga ndoa na Farida. Si mara yake ya kwanza kuwa atachumbiana na mwanadada ama mpenzi. Alifunga ndoa na unakumbuka mpenzi wake wa kwanza alikuwa anaitwa Farida Wamboi, ambaye alikaa kwa ndoa naye kwa miaka 9 pale ambapo waliachana kwa kigezo kuwa ama kwa sababu kuwa
Farida alipata bwenyenye ambalo lilikuwa na pesa, ambapo waliwachana na Daddy Owen. Charlene na Daddy Owen wameonekana kwa karamu tofauti ambazo hata wao wenyewe wamezipanga. Kama Charlene Ruto, nimekuambia ni mwenye bidii sana, zile karamu amekuwa akipanga. Daddy Owen amekuwa akionekana. Charlene na Daddy Owen wameonekana wenye furaha sana pale ambapo walikuwa Daddy Owen alikuwa amepanga introduction kwa familia ya Daddy Owen. Na yetu ni kugoja tu harusi ya hawa wawili. Je, unafikiria itakuwa vipi ikiwa mara yako ya kwanza, nimekuambia ikiwa ni mara yako ya kwanza ya kujihusisha na STV254, na kusihi uweze kusubscribe na kulike na kushare channel yetu. Hadi siku nyingine, shukran sana. Mimi ni wako DJ Danrose. Sisi yetu ni kungoja tu tuone Charlene na Daddy Owen ama Owen watafikishana wapi. Yeah, ili tujue ndege hawa wawili wa kipenzi watafikishana wapi. Hadi siku nyingine, kuwa na siku njema. Alamsiki.